Galatas. Isa amana puna ba ipi kalimu bi. Aman. Ako be etu. Owa bita ya mwa iba ota. Ibang uka.
Angalia usianguke. I'm
tumafanya Yesu wa makela haya tumafanya Yesu wa makela haya tumafanya Yesu wa makela tumafanya Yesu wa makela tumafanya Yesu wa makela tumafanya Yesu wa makela tumafanya Yesu wa makela